kwa sababu kwa camp mnakaa ni nyie tu na mnakaa mmekaa hapo ni nyie, lakini hapa Kigali kuna watu wengi, utaweza katembea eneo fulani, unajiona na watu wengine, hivyo inakuchallenge na kupea na nguvu ya kufanya kazi mzuri. Helping people doesn't mean you need something big, very, very big, so you can help people. A small thing you have got and a good heart you have got, they can be enough to help someone.